80,000 nilienda nyumbani. Nilikuwa nimejipanga na ngombe, nikauza ngombe tatu. So, tafadhali mnisaidie tu watu wa media na request, na nawapenda sana. Hiyo maneno mnisukumia, mnisaidie huyo kijana atoke, na mimi pia nashukuru. So, Mr. Speaker, nataka niongee mambo matatu ya siasa nitoke. Hii I think watu wa media wataedit kando, hiyo ya mtoto iwekwe kando, ya siasa iwekwe kando. Na hiyo yangu ya mtoto nitangulie. Hey. So, Mr. Speaker, nataka niingie kwa siasa kidogo. Kwa sababu hii Kenya ni yetu. Na sisi tukiharibu Kenya, sisi ndio tutakuwa na gharama. Juzi nimekuwa na mkongo hapa, nikamuuliza huko Kongo venye kunaenda. Akaniambia, musitamani kitu ambayo inaitwa vita. Musitamani. Hiyo ni mbaya. Hii Kenya ni yetu. Mr. Speaker, mimi nashangaa nasikia kuna watu wamekaa kwa kona wanasema ati Gachagua must go. Gachagua hakuna mahali anaenda. Venye Ruto hakuna mahali anaenda, pia Gachagua hakuna mahali anaenda. Hakuna mtu alilazimisha Ruto kuchagua Gachagua. Ile uzuri Ruto aliona kwa Gachagua, pia aone saa hii. Ruto aliona Gachagua hapo na pesa mingi, akamchagua. Pia Ruto aone hiyo pesa inafanya kazi. Gachagua kaa kwa hiyo ofisi na matako mbili. Usiende mahali. Na kama kuna dili ya kuimbichi Gachagua, Gachagua anaimbichiwa Senate, Ruto anaimbichiwa kwa bunge. Senate ikimaliza, bunge imemaliza, wanapaka wanaenda wote. Kwa sababu Gachagua amechaguliwa na Ruto kuwa deputy wake. Na hiyo ni ofisi moja. So mimi kama Nurokanga, nasimama hapa kusema hata Gachagua kama alikuwa mbaya, kiwa hata kama alikuwa anatusi Raila, venye Raila ameungana na Ruto, akasema Ruto ni msafi, hata kwangu Gachagua ni msafi. Tusisumbuane hapo. Venye Ruto, Raila amemsalimia, akasema Ruto ako sawa, na akampea masiyesi, Gachagua pia ako sawa kwangu. Juu mimi ndio niko upinzani. Mimi na babu ndio tuko upinzani. Gachagua apewe nafasi yake. Katiba ya Kenya inaruhusu Gachagua kutoka kwa ofisi 2027. Hapo ndio mtapeleka Gachagua nyumbani. Lakini hadi saa hii mnajidanganya. Ushaigonga mawe itoe maji. Mawe itoe maji. Hii mambo yenu bwana achaneni nayo ya kusema oh, sasa mumeachana na Ruto must go. Mnaanza kusema Gachagua must go. Aende wapi? Uko na nyumba unataka Gachagua aingie ndani? Hakuna mahali Gachagua anaenda, hata ulie damu. Aendi. Aendi. Na nisiongee hivyo kwa sababu mimi ni Mkikuyu, mimi ni Mluya. Original. Na hakuna majani nimepewa. Hiyo ndio ujinga hii bunge. Hii ndio ujinga hii bunge. Mr. Speaker, mimi Gachagua sijai muona. Na pia Gachagua akinipea kitu nitachukua. Kwa nini nikatae? Nakataa kwa nini? Kwanza sahi Gachagua alipigia simu aniite na mtoto amekuwa makinyata, sitaenda bio. Mimi sitaenda bio. Nitaenda kwa sababu yeye ndio msaidizi wa kwanza amenifikia. Kuna watu azimio wameniacha. Na hiyo ndio kweli ni wa mama. Jioni wataanza kunipigia simu tunaongea mbaya kwa midi. Na sumutoe mtoto Kenyatta nikose kuongea mbaya. Jioni watanipigia simu ama kesho. Ati kwa nini umeongea hivi na hivi na hivi? Sazile mimi naongea mambo ya siasa, mimi ni mzuri. Sazile naongea ile shida imenifinya, mimi ni mbaya. Wengine wanasema ati natengeneza PR. PR ya mama yako.
Mimi sijatusu watu wa bunge hapa. Sika nimetusu mtu. Ah, kuna watu wa wako kwa hii bunge walikuwa nasema natafuta PR. Na wenyewe anajijua.